tupambane kabisa. Mwenye na bila shaka basi mtazamaji, of course nilivyo kufahamisha kwamba anytime Mother Karua atakuwa anatua hapa katika county ya Uasin Gishu, and of course ni unafahamu kwamba ni moja ipo kati ya maeneo ambayo yanajulikana kuwa kama maeneo yake ama ngome kuu yake naibu rais, and of course na moja ipo kati ya vitu ambazo zinatazamiwa zaidi unafahamu kwamba sasa hivi ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kuweza kupiga kampeni popote pale. Hivyo basi kinachosubiriwa ni kuja kumuona tizi na namna ambavyo atakuja kuwasili pale katika eneo la Uruma Grounds na kisha baadaye kuja kuelekea Eldoret mjini, ukipenda Eldoret Town ambayo inapatikana katika county ya Uasin Gishu. Subscribe kwenye TNG Media Kenya kituo number 1, na naomba radhi sababu siku ya leo basi sauti yangu kidogo koo iko na shida, lakini nitahakikisha kwamba nakupa habari. Jina langu ni Umojq, tafadhali subscribe.